Unasemaje? Unasemaje kuhusu nini? Toka kule mimi nakuita unaenda. Na maana gani? Ah, sema shida yako, isha simama. Shida mimi sitaki shida yote, mimi nakutaka tu basi. Eh. Wewe unataka mimi? Tende tukalale, kwani tatizo kitu gani? Mbona ghafla sana hivyo? Sasa mimi mpaka nisumbue moyo wangu, nisumbue maini, nisumbue mapafu, nianze kufikiria, nianze kukutongoza we. Shortcut ipo. Mimi nakutaka nitende tukalale basi. Hivi kwa jinsi unavyojiona hivi unaweza kuendana na mimi au ukawa na mtu kama mimi? Haya wewe ukijangaa unaweza kuwa na mimi? Mimi siwezi kuwa na wewe, ndio maana nimekuuliza. Yaani ndio uko mmeenda kumsumbua mwamposa huko mnakunywa maji paka madumu mazima. Mnataka wachumba. Haya wachumba tumefika matukataa mna maana gani? Najua nakuheshimu eh. Yaani mimi ndio sinieleze kitu mbaya. Kana bado niweke tata. Yaani mtu anakupenda, alafu bado anataka kumletea ngendembwe. Sikia basi, twende. Samani na kuheshimu. Sasa kama unaniheshimu kitu gani? Samani. You get to do you, man. Nani wewe? Sasa kitu gani? Embe. Simekwambia sikutaki. Tukishamwambia unampenda basi anakuletea kivuli kweli. Siwezi kuwa na mtu kama wewe. Yaani siwezi. Sikia basi, nionee huruma. Dada. Usiniharibie siku unajua. Wewe. Usiniharibie siku. Naomba uniache. Wewe nani? Nani? Wewe sister? Dada. Mimi hata sijielewi jamani. Yaani unajua kuna wakati unaweza ukawa umekaa hivi. Kuna kitu unaona kabisa michongo haiendi. Nani? Yaani mimi kuna dada ananichanganya. Unajua kunichanganya? Yaani ananivuruga. Anakuvuruga? Acha. Acha. Nampenda jamani huyo dada. Nikimuona tu hivi. Moyo wangu na. Dem mpaka mimi mwenyewe nasema niko tayari kwa chochote. Nani? No woman, no cry. Mimi nimpate demu, man. Demu anamwaga unyama. Nikienda, demu anamwaga unyama. Unajua ile nyimbo unaniacha hoi, unaniacha hoi. Sasa ndio hii hapo. Mtoto nimekamfuata mbele za watu, nikamwambia kama mimi nakupenda. Mbele za watu, mtoto ananikataa. Naona mama. Demu ananiambia mimi sikutaki. Tena mimi. Uliingia vibaya nini? Mimi si najua na vurugu zangu. Mimi nikaenda naenda direct na kutaka tuende tukalale basi. Ndio maana alikataa. Japokuwa hivyo lakini ungemwanzia mbali. Ungemvuta. Unaona? Bwana mkono nilimshika. Nikamvuta. Akanyosha kidole akasema wewe. Kwa maneno sio kwa kumshika hivi. Kwa maneno. Sasa mimi hata mambo naelewa. Yaani sijui. Sasa nimekumbuka kuna kibango nilikiona kwamba mganga kutoka Tanga. Nataka nimwende kwa mganga. Vyo vyote vile lazima nimpate. Muende kwa mganga tena? Utaharibu. Wewe tulie, wewe usiende kwa mganga. Mimi hilo swala mimi nitakusaidia. Wewe unaweza kunisaidia? Mimi naweza kukusaidia. Wewe usiniambie. Angalia. Ona. Hai. Salamu. Chamba hicho hapa. Kwa ndo huyo hapa hao? Ndo huyo huyo. Wewe. Oa. So poa. Kama hii. Eh. Hii kazi. Namba. Hii namba. Angalia tu kilivyo sema sasa hizi. Mtukufu. Oa, maana umechagua mwamba hapa. Eh. Hapa mimi nitakusaidia. Hii kazi niachie mimi. Lazima mimi nikusaidie. Lazima umpate. Ema cha kuongopa. Mimi ndo director. Wewe vitulia. Unasema kweli? Fanya mchongo sasa hivi. Sasa hivi tu hapa hapa. Aina bado yupo karibu pale anaonekana ile pale. Sasa anatembea kwa maringo mtoto. Mpigie mruzi. Kageuka. Kageuka. Ngoja mimi niende. Wewe sikilizia. Dogo. Mimi naenda kumaliza. Dai. Dai. Dai nakuaminia. Nenda. Vipi dai? Kasemaje? Unasikia sasa? Eh. Kasema umpatie hata mawasiliano, simu ya mawasiliano ili apate. Mnara. Eh. Hii hapa. Mpe cheki.
Mpecho kisaswadi wicho. Ah, hii itamtosha, hii atakuwa anakupigia hello. Hii kweli. Bila umesikia sauti yake. Ah, wa sauti mtoto, sauti kinanda. Mtoto ana sauti jamani. Ana sauti. Sija anatumia mayai ya mbuni yake ya mama ananichanganya. Sikilizeni muda, ngoja nimpelekee simu. Ah, nenda mnanipelekea. Wewe nisikilizie hapa hapa, nitakuwa nakuletea majibu. Haina noma dai. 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 Nakuaminia. Mtoto mara ya kwanza nikimpata ataomba po, manake nitamsugua, anaje kumsugua na goda dodoki. Shapokea simu, shapokea simu, kasema hila kitu kingine, msaidie hila ya vocha. Hila ya vocha? Asikia, hapa hila sina, fanya kitu kimoja, mpe hii iPhone, aenda kauze. Kwa hiyo utabaki na hiyo hapa? Mimi nitabaki na hiyo hapa. Ngoja basi mimi nimpelekee. Haina noma dai. Nisikilizie hapo hapo. Poa. Mimi nakujua wewe una unyama mwingi. Yaani mtukufu bwana wewe jamani. Ya sasa. Password. Tajie password. Andika 56 56. 56 56. Imeisha. Dai na kuaminia. Usijali. Haya poa. Dada ameingia choki vaya. Yaani kama ameingia chwa amekutaka kuna kimba. Tamuonyesha vipi? Nani anasema anadai uende. Mimi niende. Chamaliza mchezo. Ipange sasa niendeje. Mimi tunaenda pale mimi nakuonyesha yule pale alafu unaenda mimi nakitanganya kwenye michezo yangu. Cheki angalia ile pose nikimwangalia hivi. Pose ile imekaa poa. Pose magoli. Ngoja niinuke nalo. Hivyo hivyo. Tunaenda nalo ile pose hivyo hivyo. Twende. Kuhuli hapo. Wea. Dad. Dad, mtu mtu. Wena. Na chinja tu. Wewe. Jamani, na huku tena. Kitu zani. Kuma mbona upendi kunisikiliza lakini? Sasa sipendi kusikiliza nini wakati kuna mtu kaja hapa kanyambia kama umechukua simu. Naona umechukua na iPhone yangu. Simu yangu ndogo ukasema kwamba una mawasiliano nikamwambia hivi mpelekee hapo simu. Kwa hii ni iPhone. Hii ni iPhone. Yeye kashakuletea simu sasa tayari. Tende tukalale sasa. Huyo mtu mbona mimi sijamwona? Bwana mimi niachie hoja na kuheshimu. Tokea kule nimekwambia na kuheshimu. Mbona tunafuatiliana mpaka huku jamani? Unaniheshimu vipi akatoa simu zangu umechukua? Simu mimi na simu, simu si ndio hii hapa moja jamani, mimi nina simu. Simu gani akatoa? Kuna mtu hapa kaja akasema kwamba umechukua simu, hem tu ende bana. Poa vipi? Vipi? Swali bro. Sina shangaa wanaanza kunivuta vuta hapa. Huyu amesema. Huyu kuna amechukua simu zangu. Yeye tokea kule ananifuatilia tu sijui. Baby sorry. Nani bro? Oh, anataka kuzingua mzee. Nitakuzingua. Achana naye bwana, achana naye. Nisamehe mimi.